Karibu sana mtazamaji wetu katika Shilo TV. Katika Shilo TV tunasema ni gospel to the whole world. Na tunapoendelea, unapoendelea kututazama, unaweza kuacha comments zako katika Facebook na utuambie jinsi ambavyo kipindi hiki kinavyoendelea. Unaweza pia kutuzungumzia mahali ambapo tunaweza kurekebisha kipindi hiki. Katika studio zetu siku ya leo tuko na dada yetu Edith, na anaendelea kusimulia hadithi, anaendelea kusimulia maisha ya kijana wake Ian, ambaye ametuambia kwamba ameingia hospitali katika muda wa miaka miwili, ako hospitali, anarudi nyumbani kidogo, hospitali, nyumbani, lakini ametuambia kwamba alipofika nyumbani kile ambacho alikuwa anafanya ni ya kwamba alikuwa anakuja na kushukuru Mungu na kuambia watu ya kwamba Ian amepona. Karibu sana dada Edith Dipoza, uendelee kutueleza kuhusu huyu kijana. Na ninajua sasa ni challenge kubwa kwa sababu Wakristo ni watu wa imani. Na sasa unasimama kwa kanisa, unaambia watu ya kwamba ninashukuru Mungu kwa sababu Ian amepona. Alafu baadaye Ian anarudi hospitali. Yeah. Sijui utasema nini kabla hatujaendelea sana kuhusu maisha kama hayo, kwa sababu watu wengine wanaweza kuvujika moyo, lakini najua unapozungumza jinsi ambavyo uliweza kuendelea kuweka hiyo imani ya kwamba Ian amepona, hata igawaje daktari kuna ripoti ambazo wanasema, lakini uliendelea kuweka imani kuhusu Ian ya kwamba Ian atakuwa mzima. Unaweza kutuambia ulikuwa unahisi namna gani wakati ambapo ulipokuwa unashuhudia kanisani unasema Ian amepona, Ian amekuwa mzima, alafu baada ya muda pia unaweza kurejea hospitali? Karibu sana. Asante pastor. Kuna kudhihakiwa kwingi sana kama we umeokoka, na tunaongea kuhusu Mungu ambaye anaponya. Na nilikuwa najua ya kwamba hata kama ninapitia kwa wakati huu, Kenya nilikuwa naye, nilikuwa na faith in God ati ya kwamba he will come for my rescue. Lakini kwa sababu ya society, na ningetaka tu kuongea kwa watu wenye wako uko karibu na mzazi wowote ako na mtoto mwenye ako na challenge, usimuongee sana, msaidie, muombe, kwa sababu hiyo ni jaribu na ujui yako itakuja aje. Na wakati ninakumbuka wakati mmoja nilitoka hospitali, na hiyo siku nilinakumbuka nimeenda mpaka Kenyatta Hospital na nikarudi. In the society kwenye nilikuwa nimekaa, there was one woman mwenye aliambia wengine ya kwamba tafadhali kuomba. Akasema, you see this Wahindi wanaabudu ng'ombe lakini mambo yao inaenda vizuri. And that woman akasema, tafadhali uombe ng'ombe na mambo yako yaende vizuri kuliko kuomba Mungu mwenye anakushinda na unashinda na shida. You always complain, you always in the hospital. Na nilifeel bitterness kwa moyo wangu. Lakini nilienda kwa nyumba na nikaneel down. Nikaambia, God, you are not mocked. Na kuambia, pastor, ukisimama na neno la Mungu, he will come for you. Amen. Na Mungu hakika, he is not mocked. Na nikaambia, God, ufanye jambo kwa mtoto wangu. These ladies wajue kuna Mungu. That you are not always compared na ng'ombe. You are true God. And I'm telling you, he is a faithful God. Amen. He is. Na wakati huo, na ni uchungu ukisikia mtu akiongea hivyo. Alafu, you can imagine your son is 2 years, aja hold shingo, aja kaa chini. Na normally, mtoto wa 2 years baka anatembea. Mtoto wa 2 years, sayo hata unasiaga. Ninajua pengine kuna mama mwenye ananiangalia na kuna mtoto mwenye kuna disability. Usijali wewe mama kwenye uko. Continue kutake care kwa hiyo mtoto. Nilikuwa naambia my friends, hata wakinipea au watoto wao wenye ni wazuri na wanakimbia, siwezi wapenda kama venye napenda Ian. Na ukiwa na faith in God, hakika Mungu hawezi kulet down. Na niliona Mungu kabisa alikuja for my hand. Na ninakumbuka siku moja nikamwambia, God, mimi I didn't have any agreement with Satan at nitamzalia mtoto. You know, you uko na expectation huyu mtoto atakuwa mtoto mzuri, lakini challenges zimekuja. I remember baka niko na mchungia mtoto wa almost 1.5 year. Kuna mchungia chakula na
na kichungi kwa sababu he could not swallow the food kwa sababu the throat ilikuwa kidogo. Na kwa wenye wanajua mtoto mwenye akona na leakage bone zake ziko weak, huyo mtoto hawezi jisimamisha vizuri. Kwa hivyo tension yote kama mzazi iko kwa huyo mtoto. Na nashukuru Mungu ameendelea akikuwa mzuri venye alifikisha 3 almost 3.5 year ndivyo huyo mtoto alianza kusimama, pastor. Amen. Amen. Nafikiri dada yetu sasa anaanza kutupeleka katika the happy ending ya story ya Ian. Lakini kabla hatujaondoka katika mitambo, kuna jambo ambalo ameritaja ambalo ni very challenging, ya kwamba mtoto ana miaka miwili na katika miaka hiyo miwili hawezi akaketi, katika miaka miwili hawezi akasimama, katika miaka miwili hawezi akakula chakula ambacho watoto wanaweza kula, yani ni ile ya kusiagwa inakuwa very soft. Na jambo lingine ambalo ametaja ni ya kwamba kuna watu walimtazama wakamkashifu, kuna watu walimtazama na wakaona ni kama kwamba afadhali badala ya kuomba Mungu afadhali kuenda kwa kuomba ng'ombe ama kitu kama hicho. Lakini dada yetu ameendelea kushikilia imani ya kwamba Ian atakuwa mzima, ameendelea kushikilia imani ya kwamba siku moja Ian ataweza kutembea. Na siku ya leo, na tunashukuru kwa sababu tutakaporudi dada yetu mama Ian ama dada yetu Edith ataweza kutusimulia jinsi ambavyo sasa ilivyo katika maisha ya Ian. Usiondoke katika mitambo, tunarudi hivi punde.